환한 짐살랜도 ni ajo wazalendo, najua time election imekaribia. So mimi na waomba tu na wasii manzi, let us maintain peace and order in time election. Tusibleed ndo wa lead. Nakumbukeni, ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Uwe jirani yako bado kesho unamhitaji. Hiyo duka iko hapo nje bado kesho unahitaji. Hiyo barabara kesho unahitaji. Hiyo reli bado unahitaji. So, ukiharibu hizo vitu, kesho nyondo atateseka. Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali. Hawa na sisi wanataka kupigania, hawakujui. Hiyo ndio ukweli, they don't know you. Hawajui wewe ni nani. Na uko hapo tu sema hii, hii. Wacha ujinga. Piga kura, enda nyumbani ulale. Mtu wako akishinda ni sawa. Mtu wako akishindwa ni sawa. Na maisha inaendelea. Otherwise, peace. Peace manzi. Peace manzi. Na wewe tafadhali, usitukani jirani yako. Jirani unayeishi naye pamoja, unamuonea wivu au kitu gani? Amekufanya nini? Wewe usimuone, hapana pigana na huyu mtu. Wewe sema vizuri tu. Si muko hapo. Na uchaguzi nimesema mara nyingi utafanywa siku moja. Kupika mtu ili akupigie kura, hiyo ni kienyeji. Hata kama ukitaka kumwoa msichana, huwezi kumpika yeye na kumwambia nikuoe. Haya, tufunge macho tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu, tunakushukuru kwa sababu umetuleta umbali huu. Tumekamilisha kampeni zetu leo hapa Kirigiti. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu ya Kenya. Tunajiweka mbele yako. Tuko na uchaguzi Jumanne tarehe 9 wiki ijayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu mapenzi yako yatendeke katika taifa letu la Kenya. Tunaomba Mungu uchaguzi wa amani.